tumeamua kukuleta hapa ili uje uone, kwa sababu si kila sehemu leo sisi tushakuwa kwenye janga. Ili janga kwenye wilaya yetu hususan kwenye kijiji changu sasa hivi huwezi kuona mfugaji yoyote. Wote wapo kwenye kuhangaika. Na hii yote inaletwa na vitu viwili. Taarifa yetu ya wilaya imejitosheleza. Kwa kweli bwawa tunalolitumia kwenye kijiji changu la limechimbwa ndani ya miaka 20 ambayo ilichimbwa kipindi Msabaha akiwa waziri na Loasa akiwa waziri wa maji usio mifugo kipindi kile ndio kipindi ambacho ile bwawa limefukuliwa. Sasa hivi limejaa tope. Kitu ambacho imesababisha moja, imesababisha mlipuko wa magonjwa. Lakini katika ng'ombe 1016 uliosomewa kwenye idadi hapo tayari hatuna tajosho. Yaani kitu ambacho inasababisha mlipuko. Ukiona maradhi yote yametokea haya ni kwa sababu ya mlipuko wa magonjwa. Nikuombe mheshimiwa waziri, mimi nakufahamu kwa uchapaji kazi wako. Nikuombe sana chonde tunaomba tupatie ujosho. Tupatie vitu miundombinu ya mifugo ili inavyoendelea kuathirika tuathirike kwa ajili ya kutafuta miundombinu. Lakini nikuombe mheshimiwa waziri, ukitoka nayo utoka leo na moja haya mawili kutusaidie maji kwa ajili ya kuhakikisha kata zetu hizi tupate maji. Kwa kweli mabwa waliotajwa na idadi ya mifugo ilikuwa haiendani. Nikuombe sana mheshimiwa waziri, tuwe na maeneo ya malisho ya kwetu, halafu tuyapangilie vizuri, tupande malisho ndani yake, tuwe na maji ndani yake. Naona majosho hata kama yakibaki ni ya jumla, lakini ng'ombe wako uwe na uhakika kwamba wataenda kula eneo fulani. Ni sawa sawa ndugu zangu? Sawa. Swala la maji nimeshalizungumza. Namna mkakati wa serikali tunavyoenda nao. Tutahakikisha angalau tunapata maji au ya jumla. Lakini ukiweza kwenye shamba lako kuchimba lambo kwa ajili ya maji, chimba. Ni sawa sawa eh? Hakuna naye kukataza. Unakuwa na lambo lako binafsi, liko ndani ya eneo lako. Ng'ombe wako ndio watakula mle, watakunywa maji mle.